Hii sasa ni ile tunaita welcome party. Jamaa ameamua kutumia headache. Hiyo pesa ikae, mimi nakimbia. Wahenga walisema macho hayana pazia. Hii yao iko nayo. Is she poor Gat? Oh my god. Yo, I'm telling you guys, she's crazy. She already got kicked out of our apartment complex. She's about to get evicted out of this one too. She's not about to do it. Nope. Oh my god. Oh! Alienda kununua keki, akaona keki. Wahenga walisema, siku za mwizi ni arubaini. Wafanya nini hapa? Na kupigia simu kutoka asubuhi wewe ukoleta 10,000 nyumbani? 10,000 gani? Ah? 10,000 gani ni shilingi 10 jani? Pa kwanza nani huyu? Huyu. Huyu nani? Huyu mke wangu. Na mimi nani? Ha? Mimi fiance wako. Fiance gani? Jamani nasikia kisunzi. Hebu rudia. Kama ni wewe, utampea second chance. Wow, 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 wow. Ile wazazi unadhani unasikiza ukivaa headphones. Boom. Boom. Drugs. Boom. Gangs. Boom. Yeah. Drugs and gangs. Gangs. And drugs. Boom. Mm. Drugs. Boom. Killing people. Boom. Assaulting women. Yeah. And whatnot. Boom. Mm. Brack. Brack. Yeah. Couple hey! I like that couple hey! Kama umefika mwisho wa hii video, thank you for watching, like the video, subscribe, goodbye.